Ilipofika 2015 hiyo mwezi wa 3, yes, ilikuwa tarehe 17. Wakati nilirudi hiyo mwezi wa pili nilikutana na beshte yangu hapo jirani, akaniambia bwana, niko na kinyozi na sina mtu wa kukaa hapo. Na mimi nataka kutoka kidogo. So unaweza enda kunilindia hiyo mwezi wa pili. So nikaenda kwa hiyo kinyozi nikasema, "Hey, thank God. Nimepata at least mali naweza pata 100 nini." Nikaenda hapo kwanza kufanya hiyo kazi. Sasa nikafanya hiyo kazi mpaka mwezi wa 3. Mwezi wa 3 ilikuwa tarehe 17. Ni siku sitawahi sahau kwa maisha yangu. Yaani ilikuwa ni siku nimekuja tu kinyozi kama kawaida, nikafanya shughuli zangu kama kawaida, ikafika saa 1, nikafunga kinyozi, nikatoka nikaenda nyumbani. So kufika nyumbani nikawa ninaoga. Nilikuwa ninaoga. Sasa kidogo wakati ninaoga hivi, nikaona mzee wa mtaa na youths wakakuja. Wakaniambia ati ule dado wako mdogo anakuita, anakuja huko. So like mwende sasa kwa mzee wa mtaa. Kwa hapa sasa wamekuja nyumbani kwa huyo babangu mdogo, huyo mwenye atusikizani na yeye sasa. Wakaniambia ukimaliza ukuje kwa nyumba tunakungoja huko. So nikashangaa, nikaenda nikamwambia mama nimeitwa. Na huko mahali nimeitwa unajua ni hatari. So itabidi tuende na wewe. So mama kaniambia sawa, acha tupike. Imagine hao watu wamekuja wamekaa tu wameningoja mpaka nikafanya shughuli zote, nikapikiwa na mama, nikakula. Ikafika saa 2:30 ndio nikaenda huko. Nikawapata wako huko. Sasa kufika nikaambiwa nikae hapo. Kwanza wakati niliingia hivi nikapigwa kofi na kijana hapo hao mayouth. Kaambiwa kaa chini, sasa nikashindwa ai. Sasa katika hiyo hali nikaanza kuzusha nao, nauliza mbona ninapigwa na sijaambiwa makosa. Nikaambiwa kaa chini, nikamwambia siwezi kaa chini na hapa niko home, nakaa kwa kiti. Nikawarudi kiasi. So tukawa tunasukumana na wao. Sasa ninapigwa na sielewi ni kwa nini napigwa. So wewe umetoka home, umeitwa ni kama meeting normal. Kama tu meeting tu normal. Huyu kijana mwenye anakugonga ni wale youths wenye wanakuanga wanasaidianga nyumba wazee wa mtaa. Sasa huyo kijana ndiye alinipiga hapo. Sasa wakaanza kunihara. Sasa ikabidi hata mimi nizushe. So nikawarudi hapo kidogo. Lakini nika cool down. Juma mama pia alikuwa hapo. Huyo stepdad pia alikuwa hapo. Yeye pia alikuwa ameitwa. So nikakaa hapo chini. Sasa kukaa chini, mzee wa mtaa akaniambia uko accused kwa sababu umebaka mtoto ya sister yako. Sasa huyo mtoto wanasema nilibaka ni mtoto ya huyo mzee, msichana, yani ni mjukuu yake ya huyo ndugu ya babangu. Ni mtoto ya msichana, alizaliwa hapo na mama yake na mama yake akaenda. Sasa alikuwa anaishi hapo. Kulingana na that family huyo mtoto anafaa kuniita uncle. Yes. Kwa sababu hapo ndio nimelelewa. So nikaambiwa nimemrep saa 1. Na ilikuwa saa 10, wao walisema saa 10 na hata nikashangaa sasa raping ni nini, nilikuwa sijawahi sikia kitu kama hiyo.